Na kesi hii imehudumu kwa muda mrefu sana, na kesi hii ina madhara pia mengi katika taifa letu, kwa sababu ni kipindi ambacho tunazungumza kuwa na umoja wa kitaifa, tunazungumza kuwa na katiba mpya. Kwa hiyo kesi hii ina madhara mengi sana katika mshikamano wa taifa, katika kujenga taifa. Kwa hiyo ni kesi ambayo sisi tunaifuatilia na tunatoa mapendekezo yafuatayo namna sasa ya kuliendea swala hili katika kuhakikisha kwamba tunajenga amani, mshikamano na maendeleo ya nchi. Tunatumia uwezo wetu wa kisheria na utaalamu wetu katika masuala ya haki za binadamu kushauri taifa mambo yafuatayo. Kwanza, kwa mahakama kuhakikisha shauri linasikilizwa na kukamilika kwa haraka, kusimamia kwa umakini maombi ya kuahirisha kesi na kutaka sababu za msingi ili kuepuka ucheleweshaji wa wote zaidi, kulinda na ushiriki wa halisi wa umma na vyombo vya habari na mawakili na wadau wengine katika shauri hili na mashauri mengine, kuhakikisha mawasiliano ya siri kati ya mshtakiwa na mawakili wao na ndugu yanalindwa, kuendelea kulinda uhuru wa mahakama kwa uadilifu na mchakato mzima wa shauri hili, kuhakikisha kila kizuizi kinachowekwa wakati wa mashauri ya mahakama ni kwa mujibu wa sheria na ni cha lazima na kinalingana na mahitaji ya wakati huo, kwa sababu tumeona vizuizi vingi vinafanyika dhidi ya mawakili. Mawakili sasa hivi wanazuiwa hata kuongea na vyombo vya habari. Tunashauri kabisa kwamba mawakili ni sehemu ya mahakama na wasizuiwe kuongea, kufanya shughuli zao katika maeneo ya mahakama. Kwa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka kutathmini mara kwa mara utoshelevu na ukamilifu wa ushahidi unaotegemewa kuendeshwa na mashtaka kabla ya kuendelea na mashtaka, kuhakikisha maamuzi ya kuendesha mashtaka yanaongozwa kwa maslahi ya haki na maslahi ya umma, kupunguza kuahirishwa kwa kesi kusiko na kwa lazima na kuna ucheleweshaji wa kiutaratibu, kuendesha mashtaka kwa maana inayozingatia wajibu wa kikatiba na viwango vya usikilizwaji wa haki. Kwa jeshi na jeshi la magereza Tanzania, ushauri wetu kwa jeshi la magereza ambao ndio inakaa na watuhumiwa na imekaa na mtuhumiwa huyu mpaka na leo, kuhakikisha hali ya kizuizini inazingatia kukaa na mtu pale inazingatia viwango vya kimataifa na sheria na katiba ya Jamhuri ya Muungano, kuwezesha mashauriano ya siri kati ya mahabusu na wawakilishi wao, hasa mawakili, kuhakikisha kwa mahabusu wanapata fursa inayofaa kuonana na familia na kupata nyaraka zote za kisheria, kuheshimu uhuru wa dini na kuhakikisha fursa za kushiriki ibada na bila ubaguzi kwa watuhumiwa wote, kuheshimu uhuru wa dini pamoja na haki zingine za msingi za mtuhumiwa, kutoa chakula cha kutosha, huduma za afya nyingine za msingi na ustawi wote wa kijamii na malazi yawe imara, na kuwaweka watuhumiwa kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa hatua zile ambazo walizonazo. Sio vyema kuwachanganya, mwingine ameshatuhumiwa, mwingine ameshahukumiwa, na kukaa kwa pamoja, kuweka utaratibu wa kuwatenganisha. Lakini kwa serikali sasa, mapendekezo yetu kwa serikali, kuhakikisha serikali inazingatia uhuru wa waandishi wa habari wote wanaofuatilia masuala haya ya kesi hii, watetezi wa haki za binadamu na makundi mengine yote yanaachiwa kuwa huru katika kufuatilia shauri hili, kuchunguza kwa haraka bila upendeleo kwa ufanisi tuhuma zote za kushambuliwa, kuteswa, kutishwa na kutendewa vibaya kwa namna nyingine yote inayoweza kuhusiana na mwenendo wa kesi au wajibikaji, kuzingatia matumizi ya mifumo halali iliyopo ikiwemo mamlaka ya mkurugenzi wa mashtaka manake DPP pale inapofaa kwa mujibu wa sheria, ili kuondoa shauri hili la wakili Tundu Lissu mahakamani na kutoa nafasi ya kupata suluhisho la kudumu, lakini kutoa nafasi ya mazungumzo na mshikamano katika jamii yetu. Kwa hiyo tunashauri serikali itumie taratibu za kisheria kwa kutumia ofisi ya DPP kwa kuangalia na kufanya tathmini kwamba je, tuna ulazima wa kuendelea kuwa na shauri hili, na ikiwezekana liondolewe, na kutoa nafasi ya mazungumzo baina ya makundi yote ya kijamii akiwemo Tundu Lissu na chama chake. Kukuza mazungumzo, maridhiano. Tunashauri serikali ikuze mazungumzo ya wazi na maridhiano ya ukweli na mwafaka wa kitaifa miongoni mwa wadau wote ili kuimarisha amani, utawala wa demokrasia na kuheshimiwa kwa utawala wa kisheria.
masuala ya maridhiano, mwafaka wa kitaifa uhusishe makundi yote, isionekane ni swala la kisiasa, isionekane ni kundi fulani, makundi yote ya kijamii. Tunashauri serikali, na katika kufanya hivyo ni lazima lifanyike hili wakati shauri la Tundu Lissu limefika mwisho au limeondolewa kwa mujibu wa sheria. Kuimarisha uzingatiwaji wa wajibu wa Tanzania kikatiba, kikanda, kimataifa katika masuala ya haki za binadamu, ikiwemo kulinda uhuru wa msingi wa utawala wa kisheria na uendeshaji wa makosa ya mashauri ya makosa ya kijinai. Kutatua changamoto hizi kwa njia ya maridhiano na kutoa nafasi ya makundi ya kushiriki mchakato wa upatikanaji wa katiba mpya. Kuendelea kuwepo kwa shauri hili mahakamani kuna dhorotesha michakato hii ambayo tulionayo. Kwa mfano swala la katiba mpya, huwezi leo ukaanza mchakato wa katiba mpya wakati kiongozi wa chama kikuu yuko ndani. Ni jambo ambalo halitawezekana. Kwa hiyo ni vyema wakati mwingine vitu kama hivi vimalizwe ili tuweze kupiga tuweze kupiga hatua kwenda katika mambo mengine. Kesi hili swali hili linaturudisha nyuma. Hatuwezi kupiga hatua mbele kama taifa kwa sababu tunashauri. Kwa hiyo tunashauri serikali kwa mujibu wa sheria iliondoe na itoe nafasi ya Tanzania sasa, vyama vyao, Mheshimiwa Tundu Lissu na wengine wote wanasiasa kushiriki katika michakato inayofuata. Na tumekuwa na mifano mingi ya mashauri ambayo tayari yametumika. Tumeona kabisa kwa mfano aliyekuwa mwenyekiti wa chama hichi Freeman Aikaeli Mbowe alishatolewa kwa utaratibu hizi za kisheria, manake kutumia nafasi ya DPP. Tumeshaona mwaka jana tu wale vijana wote waliopewa kesi ya uhaini nao waliweza kuondolewa kwa kutumia taratibu hizi za kisheria. Kwa hiyo bado tunashauri serikali kwamba ni vyema tukaamua kufika tamati ya shauri hili ili tuweze kukaa mezani kama taifa na kuyajenga mambo yetu wenyewe kama taifa.